Hi guys, karibuni sana kwenye YouTube channel yangu. Leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza Instagram Reels kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yani mpaka pale unapoenda kupost. Kwanza kabisa fungua peji yako ya Instagram. Mimi nipo kwenye profile page yangu. Ukiangalia juu kulia kuna alama ya plus au jumlisha. Tutabonyeza hiyo alama. Ukibonyeza itakuletea option zifuatazo. Kuna reel, post, story na kadhalika. Kwa sababu leo tunajifunza kutengeneza reels, basi tutabonyeza hiyo sehemu ambayo imeandikwa reel. Ukibonyeza sehemu iliyoandikwa reel itakuleta sehemu hii. Hii ni maalumu kwa ajili ya kutengenezea reel. Ukiangalia upande wa kulia kuna option mbalimbali. Hizi feature zote ni muhimu wakati unatengeneza reel yako. Juu kabisa kulia kuna alama ya kama setting. Ukibonyeza hiyo alama itakuleta kwenye sehemu kama hii. Bonyeza hiyo sehemu iliyoandikwa reel. Ukibonyeza sehemu iliyoandikwa reel hakikisha kwamba save reel to device iko turned on. Hii itakusaidia ili unapotengeneza reel zako uweze kuzisave moja kwa moja kwenye device yako. Lakini pia ukirudi hapo kuna alama ya music. Ukibonyeza hiyo itakuleta sehemu ambapo kuna music mbalimbali unazoweza kuzitumia kwa ajili ya reel yako. Lakini pia kuna option imeandikwa saved. Ukibonyeza hapo utaona kama kuna original audio ulisave kwa ajili ya kutumia baadaye. Pia hata kama kuna music uliupenda ukausave kwa ajili ya kutumia baadaye utaukuta hapo kwenye saved. Na hiyo option ya import kama umetengeneza your original audio unataka uiweke kwenye reel yako basi unaweza ukaimport kwa kupitia hiyo sehemu. Ukirudi chini kuna alama ya kama star 3, hizo ni filter au effect ambazo unaweza kuzitumia wakati unarekodi reel zako. Ziko aina mbalimbali kulingana na wewe utapendelea filter ipi. Lakini pia kama kuna filter umeipenda unaweza ukaisave. Na ukiisave zitatokea kwenye sehemu hii ambayo ni ya saved. Ukirudi chini kuna hiyo alama ya mshale ambao umeangalia kama kushoto, ukibonyeza hiyo ni sehemu feature mpya ambayo Instagram wameweka. Ni ile ya add yours. Hii tutaiongelea siku nyingine. Ukija chini kuna kialama cha duara ambacho kina kama sekunde 90 ndani yake. Hii ni urefu wa video ambao utaenda kutengeneza. Hakikisha kama unataka video ndefu umeweka katika option ya 90. Kwa sababu ukiweka option ya 15 utajikuta unarekodi video na hujakamilika na kile option zako za kurekodi zimeisha. Ukija chini hapa 1+, hiyo ni speed. Mara nyingi iko kwenye default katika 1, lakini kama unataka video yako iende haraka haraka basi utabonyeza 4, au kama unataka iende slow motion utabonyeza hiyo 0.3 au 0.5. Ukija chini kuna layout. Hiyo feature mimi siitumiagi sana lakini nakupa option ya kupanga picha zako mbalimbali wakati unatengeneza reel yako. Lakini pia kuna option ya timer. Hiyo timer ukiibonyeza, hii sana sana naona unaitumia kama unataka kurekodi lip sync. Yani unataka video iendane na maneno unayoongea kwa dakika zile zile. Kwa hiyo hii itakusaidia. Ukija pia kuna option chini hapo ambayo ina kama kaalama ka kamera na plus katikati. Hiyo ni feature mpya pia Instagram wameintroduce. Kama unataka kurekodi video mbele na nyuma, yani inatoa self na background yako. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi unajirekodi mbele na nyuma. Kwa hiyo ni feature mpya ambayo bado mimi sijaitumia sana. Kwa hiyo hizo ndo feature mbalimbali ambazo zitakusaidia katika kutengeneza reels yako. Kwa hiyo tukija kwenye kutengeneza reels zenyewe, hapo chini unaona kuna miduara mbalimbali. Ukija huu mduara ambao ni hauna rangi yoyote ndani, hii ndo sehemu ya kurekodi reel bila filter yoyote. Ila kama unataka kutumia filter manake uta scroll around different filters, utatumia ambayo wewe unaipenda. Lakini kama unataka tu kurekodi bila filter basi utahakikisha kwamba umeweka sehemu ambayo ni mduara ambao uko wazi, yani white ndani. Ukitaka kurekodi manake utabonyeza hiyo sehemu ya mduara. Ukibonyeza itakuonyesha hivi kama rangi ya pinki ambayo inatembea, manake hapo unarekodi. Na ukimaliza kurekodi basi utabonyeza katikati. Ukibonyeza katikati manake umesha rekodi video yako. Juu kushoto kuna alama ya X. Hii alama ya X kama kile ulichokirekodi hujakipenda au unataka urudie, basi utabonyeza hiyo start again. Ukibonyeza start again manake unaweza ukaanza upya kurekodi mpaka ambapo utapenda hicho kitu ulichokirekodi, then ndo utaendelea kwenye sehemu ya editing.
Lakini pia kwenye Reels kuna option ya kutumia video au picha ambazo ulishapiga zamani na umezisave kwenye camera gallery yako. Sio lazima utumie picha mpya au video mpya kila unapotengeneza Reels. Ili kupata zile picha ambazo ulipiga zamani utascroll up. Ukiscroll up itakuleta kwenye hizo option ya picha zako mbalimbali. Utachagua picha yoyote au video yoyote unayotaka kutumia. Ukitaka kuchagua utaiclick hiyo video, itakuletea option kama hapo juu kulia kuna sehemu imeandikwa add, utabonyeza add. Ukibonyeza add maana yake tayari imeshajiongeza hapo kwenye Reels. Lakini pia ukitaka kuweka nyingi kwa wakati mmoja, kuna option hapo ambayo ukitoka kuna kama kalama ka mtu katikati kuna option hiyo niliyobonyeza. Ukibonyeza hapo unaweza ukachagua picha au video hata 10 kwa wakati mmoja. Kwa mimi nitachagua 2, nitabonyeza hiyo alama ya mshale, itanileta moja kwa moja hapo kwenye Reels. Kwa hiyo hapo tayari nimesha add Reels, video zangu kama 3. Kwa hiyo nitabonyeza next ili kuendelea kwenye editing. Ukibonyeza next utabonyeza hiyo sehemu ya edit clip. Hapo itakuweza kupangilia video zako na kuhakikisha kwamba unachotaka ndio hicho kionekane kwenye reel yako. Ukibonyeza edit clip itakuletea clip zote ambazo umezi-add hapo. Utabonyeza moja moja na kuchagua, je, nataka hii nipunguze urefu, nataka ionekane kwa sekunde ngapi. Kwa hiyo uta-edit kadri unavyotaka. Na pia kama unataka kudelete, kuna option ya kudelete hapo chini. Kwa hiyo nita-edit video moja moja mpaka ambapo naona kwamba hii ilivyokaa ndio vile ambavyo nataka mimi itokee. Ukishaweka ambavyo unataka itokee, pia unaweza pia ukarearrange, ukasema labda nataka video hii iwe ya kwanza, hii ndio iwe ya mwisho. Kwa hiyo hapa ukiclick kama hivi kwa moja kwa moja muda mrefu itakupa option za kurearrange. Labda hii nataka iwe ya kwanza, hii nataka iwe ya mwisho kama hivyo. Ukishapangilia na kuedit unachokitaka then utabonyeza done, itakurudisha tena hapa. Hapa kuna option ya kuweka music, kuna hiki kidude cha music, ukikibonyeza kitakuletea kwenye music mbalimbali na kama kuna audio au music uliisave, basi hapa unaweza ukaitumia pia. Kwa hiyo kama kuchagua music, mimi napenda kuchagua music ambayo inaendana na ile video ninayoitengeneza. Sipendi tu kuchagua random. Nataka music iendane na theme ya ile video niliyoitengeneza. Kwa hapo utascroll, utachagua muziki wowote ambao wewe umekuvutia. Pia kuna option ya kumove hicho kidude cha music kama ninavyofanya hapo, na kuchagua wewe sehemu gani unataka isikike. Kama ni mwanzo, kati au mwisho wa music au sehemu yoyote ambayo unaipenda kwenye huo muziki. Ukimaliza kuedit music, kuna pia option ya kuedit filter au kuadd filter kwenye reel yako. Kwa kama utapenda utaweka filter ambayo unaipenda then itakuwa tayari. Na ukishaona kila kitu umeedit kiko sawa, ngoja ni play kama uone hii audio hapo au reel niliyotengeneza. Ukiona kila kitu kiko sawa, basi bonyeza next. Hapo ni sehemu ya kuweka caption, kutag people na kuadd location. Pia kuna option moja ambayo leo nataka niwaelekeze, ni kuedit cover ya reel yako. Yaani sehemu gani ambayo unataka ionekane wakati ukiwa au play video yako, yani wakati umeiposti. Ukiangalia kwenye hiyo video kuna sehemu imeandikwa edit cover. Ukibonyeza hapo unaweza ukamove hiyo blue sehemu yoyote, ukachagua unataka cover yako ionekanaje. Ukamove nayo around. Kwa mfano mimi nimechagua hiyo sehemu ambayo nimeshika glass. Lakini pia unaweza ukachagua kwenye kamera picha zako ulizosave kwa kubonyeza hapo chini kwenye hiyo option. Unaweza ukaenda ukachagua picha gani unatamani ionekane kama cover. Ukimaliza bonyeza done, ambayo ndio hiyo itakuwa inaonekana katika reel yako wakati umeiposti. Kwa kama reel yako iko tayari, ukitaka kuposti muda huo huo, bonyeza next, na kama unataka kuposti baadaye, basi bonyeza save to draft, utaisave kwa ajili ya kuiposti baadaye. Kama umependa video hii, usisahau kulike, comment below na kusubscribe kwenye channel yangu.